Marejee ndisio merudisha vita. Wanaofia eti kesha na wapita. Bila sababu wananikuja ndita. Ni nini huo? Nimechoka chatuligaragaze. Alina meno ilo simbaze. Nikila demo lazima nitangaze. Huo ni nini? Shula wambagala. Una pakula pakulala. Kume tidefu mbapicha za kajala. Ni nini huo? Amepanga nyumba kwa vingunguti. Yuko mezi kwa demu pesa tafuti. Vive kikupiga kibuti. Ni nini huo? Seven doctor she let's go. Seven human. Kumepambazuka alfajiri. Tuko klabu, mwana anasema subiri. Eti kisa yendo mwenye usafiri. Huo ni nini? Ushamba! Yani ni ushamba mkubwa. Malejeni sio merudisha vita. Wanaofia eti kesha na wapita. Bila sababu wananikujia ngita. Huo ni nini? Utakuta mtu pesa ya kulipa gesti unayo. Nyumbani familia inapiga miayo. Yanafurahisha ufanyayo. Lazima tumalizeni ushamba tu. Inaboa kudadadeki. Dereva uba taki kovateki. Eti kisa pesa iongezeki. Ni nini huo? Yuko kitandani kajilegeza. Gonga sibeka kwenye meza. Nidisha jipaka vya kuteleza. Eti bebe leo Simba wanacheza. Ni nini huo? Hazimandi matirio. Kuto na like picha za makario. Yanatuzwa na wenzio. Usijipe matamanio. Ni nini huo? Hazimandi nilama unatakalipe. Kwa hivyo sana.